Sasa tuelekee katika kaunti ya Migori ambapo idadi kubwa ya wanafunzi katika eneo la Nyatike katika kaunti hiyo ya Migori hawarudi shuleni nyakati za alasiri kutokana na ukosefu wa chakula. Hali hiyo imeathiri masomo na kusababisha walimu wakuu wa shule kupendekeza kuanzishwa kwa mpango wa lishe shuleni ili kuokoa wanafunzi. Shule ya msingi ya Agenga katika wadi ya kaskazini ya kaunti ya Migori ina idadi ya wanafunzi 500. Shule hii ni miongoni mwa taasisi zilizoathiriwa zaidi na ukame unaoendelea. Kulingana na mwenyekiti wa bodi ya wasimamizi wa shule hiyo Joshua Okeo, wanafunzi wengi katika eneo hilo wanalazimika kula mlo mmoja tu kwa siku, huku familia nyingi zikikabiliwa na uhaba huo. Our pupils to study under them or inside them. You go, you check the floors, are not in good condition. Agenga Primary School from 1946 has no fence. Are in a bad condition and the pupils are coming back home very dirty. In fact, you will have to buy 2 or 3 pairs for a pupil, for him or her, to finish a week. Ili kukabiliana na tatizo hilo na kuongeza viwango vya usajili wa wanafunzi shuleni, baadhi ya walimu wakuu wanapendekeza kutekeleza mpango wa lishe kwa wanafunzi katika maeneo ya kaunti hiyo inayokabiliwa na uhaba wa chakula. Some of the children stay at home, and if the program is introduced, it will be very healthy and the learners will continue learning well without any problem. Licha eneo hilo kwa maarufu kwa kilimo cha mpunga na mazao mengine, mradi wa kilimo cha kunyunyizia mashamba maji waloa kuja umeshindwa kupunguza tatizo la njaa. Wakazi wa eneo hilo sasa wametoa wito kwa serikali kuingilia kati. Kasi cha Namasha, Kurunzi, Mashinani.